Kuna nguvu, yes. Niko sawa. Kuna nguvu na isikia inatembea kwenye umugu. Inapanda hadi tumboni. Na aliye kuingiza kwenye hivi vitu anaitwa hapia. Yuko Marekani. Ndio. Anaitwa hapia. Ndugu yake na mama yako. Ndio. Anaitwa hapia. Haku alichukia kona idadi ya watoto mamako. Ndo ambaye amemweka mamako chini. Mamako anaumwa. Sasa ya nini? Ya nini? Amemweka ndugu yake chini anaumwa. Ko anakutumia wewe kwa sababu uko karibu kuharibu maisha ya familia nzima. Ameapa we hautaolewa. Ameapa we hautazaa. Ni kama amekuweka wakfu kwa ajili ya kazi ya uharibifu wa maisha ya ndugu zako. Hapia hata maliza masaa matatu. Amina, nasikia ya watu wawili vile. Amen. Nasema aliyekuroga hata maliza masaa matatu. Amen. Amina yako siji unaitamuka ukiwa wapi? Amen. Tamuka amina nitakayoisikia hapa nilipo. Alafu ngoja uone. Leo ninamsaidia huyu. Amen. Ile connection, mawasiliano, zile nguvu kwenye tumbo lake ninazichoropoa sasa hivi. Na mwaka huu utaolewa. Haendi Marekani. Eh? Haendi nje. Haendi nje. Who am I? How no keep when that engine is we are. Who are you? Who you are atakiwa atoke lakini mimi nimezuia. Yani hata mwaka jana angeenda. No! Nimesema no! Ana nikiona kama nasikia raha sema wewe. Nasikia raha kidogo. Wow. Yaani uko vizuri. Uko mashallah. Yes, uko mashallah. Da. Wachawi sio watu poa zee. Sasa aondoke huyu. Ah, wewe wezi bishana mimi wewe unijui. Haondoki wote. Ninawaua sasa hivi. Peri. Ninawaua wote. Na vitu vyote mtaviachia sasa hivi. Inua mkono wako juu. Sema kwa jina la Yesu. Kila aliyemuunganisha binti huyo kwenye uchawi kuiteketeza familia, sema afe. Sema tena afe. Sema kufa. Ninaamrisha sasa vyote vilivyokaa chomoka. Ale. Out. Nje. Rababu soto ya, ninakutoa kwenye kile chama kuanzia muda huu. Ninanyofoa mitambo iliyo kwenye mwili wako.
na sambaratisha nguvu zote zilizo kwa zimeendesha maisha yako. Kuanzia muda huu na kuachilia, ale, moja, mbili, tatu. Be free from now. Mwachie. Ninaachilia sasa juu yako nguvu nyingine mpya. Maisha yako yako mikononi mwa Bwana. In Jesus name. Nenda. Kuanzia tarehe 15 utakuwa mjamzito. Mungu amebariki tumbo lako. Sema amen.